nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi yananiuma. Nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza. Kila pumzi ni maumivu, ukinitaja na baki na visa. Oh, nipo ndani ya giza, nipo ndani ya giza. Kipenzi, utalipa kila tone la chozi. Kwako, ila utanikumbuka. Kwanza, pole sana. Najua rafiki yangu Kisura ameshindwa kuwa mwaminifu kwako. Ameshindwa kujua kuwa uaminifu ni ukurasa wa kwanza kwenye kitabu cha hekima. Shemu, najua wewe una mapenzi ya dhati sana kwa rafiki yangu Kisura. Najitahidi kuhisi maumivu unayopitia sasa hivi. Ndio maana nimekutoa pale kwa haraka ili usije kufanya kitu chochote kile kibaya kwa sababu ya hasira. Ulinipa neno, ukaligeuza tamaa. Ukanipa ahadi, ukaniacha nateseka. Pokea hii zawadi. Hii ni zawadi yako. Na bado roho yangu inakuita kwa shida. Nilikuwa daraja ukivuka kwa raha, sasa maji yamenimeza. Unaniona mbali utakapojisikia pweke. Asante sana Shemu. Japo hii zawadi haiwezi kubadilisha chochote, ila kuna muda unatakiwa kubali kuwa hakuna kaburi la mjinga, na hisia kujidhihirisha kwa mtu ambaye amefanikiwa kuutingisha moyo wako. Na hii maumivu, machozi vinathibitisha kuwa ni jinsi gani ulivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa Kisura. Fina, hivi unajua kuwa nyakati zinazungumza. Mungu ni wa ajabu sana. Nyakati kama hizi akili hufanya kazi kwa spidi ya hatari, lakini mwisho wake hayaleti maamuzi sahihi hata siku moja. Mimi nashukuru tu kwa kuipokea zawadi yangu, na sintaishia hapo Shemu, ila naomba msalimie sana rafiki yako na umwambie kuwa nampenda sana. Moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi yananiuma. Nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza. Kila pumzi ni... Usikize mwanangu, wewe huwezi kuwa na mimi. Kwa nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Sami. Swali zuri. Kwa sababu wewe hauna hela. Alafu mimi ni mtoto wa kike, natakiwa nivae nipendeze. Kwa lugha rahisi, natakiwa niende na wakati. Sijui umenielewa? Kama wewe mwenyewe tu kuvua kwako ndio hivi, tutawezana kweli mwenyewe?
Sami mpenzi wangu, mapenzi ya kweli hayatafutwi, ila pesa tu ndio zinatafutwa. Na kila mchawi ana mbui wake, na kila kipepeo kutua katika bustani nzuri tena yenye harufu nzuri. Ndivyo mimi nilivyotua kwako. Tafadhali Sami, naomba usitese moyo wangu. Umejimaliza mwenyewe mtoto wa kiume. Maneno yako yanashawishi, lakini hayana nguvu zaidi ya pesa. Sijui umenielewa? Mimi nipo. Tafuta Sasampa. Upo baba? Nipo pale na kusubiri muda wote, wakati wote. Sijui umenielewa? Sami. Kipenzi, utalipa kila tone la chozi langu, japo si muhimu kwako, ila utanikumbuka. Ulinipa neno, ukaligeuza tamaa, ukanipa ahadi, ukaniacha nateseka kwenye picha zako. Nipo nje ya fremu na bado roho yangu inakuita kwa shida. Kipenzi, mimi naomba niishie hapa, lakini pia Zungu, unajua nakupenda sana, na kuna muda nafikiri kama ukija kuniacha sijui nitaishi vipi, maana nikiwa na wewe najisi nipo ulimwengu mwingine kabisa. Please, naomba usije ukaniacha babangu. Kisura mpenzi wangu, mimi sio kama wanaume wengine wa ovyo wanaocheza kamari na kuweka roho za wapenzi wao dau. Hata mimi sipo tayari kukupoteza. Nakupenda Kisura. Unavyoongea hivyo ndo unazidi kunichanganya kabisa na kunipa ujasiri wa kuamini kuwa nipo peke yangu. Kisura, na hiyo ndo sifa ya mwanamke. Mwanamke siku zote anatakiwa ajiamini. Na wewe unatakiwa ujiamini ukiwa kwenye ufalme wako. Tamba mama. Wewe jamani, hadi naona aibu. Nikwambie kitu. Kama ukiona aibu sasa hivi, basi tegemea hata kumbeleni hapo utaona aibu. Nakupenda unajua Kisura. Sawa, japo kinyonge. Nitafanyaje sasa? Mimi nawahi. Basa. Bye. Nitarudi. Basa. Naya poa. I love you. I love you too. Moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi, yananiuma. Pole sana mdogo wangu, japo kuna muda tunapitia maumivu ya kujitakia. Kwa hiyo unamaanisha haya maumivu ni ya kujitakia? Ipo hivyo. Hivi unaweza ukaniambia shida ilianzia wapi? Hapana, na hilo ndo swali ninalojiuliza. Unajua shida ilianzia pale ulipoonyesha wewe unampenda sana na kumjali kuliko hata unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini bro, so nasema mwanamke anatakiwa umjali na kumpenda na kumthamini. Sasa hapo kosa langu mimi lilikuwa ni lipi? Au yeye alitaka nifanye nini? Kupaza,
Siku zote Waswahili husema ujinga ni wakati wa kwenda na si wakati wa kurudi. Kwa hiyo hilo ni somo kwako, na uzuri umepata masomo yote hayo kwa wakati mmoja. Bado sijakuelewa kaka, kwenye hayo masomo. Nini maana yako? Sawa. Namaanisha kuwa mwanzo uliona mabadiliko, lakini sasa vinafanyika vitendo. Ni dhahiri yeye alikuwa chaguo la wewe, lakini wewe haukuwa chaguo lake. Moyo wangu nakupenda sana. Fina. Unajua. Karibu. Asante. Mapenzi ni ushenzi. Kisula, unapokuwa ndani kwako jitahidi wewe unafunga mlango. Si unajua sisi ni watoto wa kike. Sawa kipenzi, kuanzia sasa hivi nitakuwa makini na mlango. Alafu nimekuletea zawadi rafiki yangu. Hii ni ya kwangu? Wow, ni nzuri. Asante sana rafiki yangu mzuri. Ndio maana nakupenda sana BFF wangu. Hizi nguo ni nzuri sana kipenzi. Nimezipenda. Usijali Kisula, wewe ni rafiki yangu wa pekee sana, na ndio maana nimekuletea hiyo zawadi. Hiyo zawadi naomba uitunze, maana ni zawadi iliyojaa mapenzi mazito sana. We, usiniambie jamani. Nashukuru sana Fina. Ila hili kwangu ni deni, nitakulipa. Wala sitaki malipo, ila haya ni mapenzi yangu kwako, hivyo hata usijali. Kupaza, natamani ungekuwepo ujionee sura ya Kisula iliyojaa tabasamu na furaha, lakini pia siwezi kuchukua zawadi uliyodhamiria kumpa rafiki yangu. Kisula rafiki yangu, hiyo ni zawadi kutoka kwa Kupaza na anakupenda sana. Nashindwa kusema kilichotokea leo, ila unapoteza bahati rafiki yangu. Zulfa, mambo Poa. Nikusaidie nini Zungu? Zulfa, najua nimekuwa msumbufu sana kwako, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio unazidi kuzama ndani ya moyo wangu mama. Ukweli ni kwamba katika hii dunia sijamwona mwanamke yoyote zaidi yako. Please, naomba unikubalie. Nina hisia kali sana juu yako. Hilo nadhani unalielewa. Zungu, kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Ni mara ngapi nishakwambia mimi siwezi kuwa na wewe? Mbona umekuwa king'ang'a kama kupe kwenye makalia beberu? Mimi sikupendi na siwezi kuwa na wewe Zungu. Nakuomba kaa mbali na mimi, usije ukanivunjia ndoa yangu. Shoga yangu, soko fulani ulikuwa nayo leo. Hebu niambie, ulikuwa kwa mbebe nini? Sami,
Hivi unadhani nani mwingine wa kunipa furaha mimi kama sio mpenzi wangu? We usiniambie dada. Ndio nishakwambia hivyo. Kwa hiyo Kisula, unamaanisha kichaka pewa lungu leo, si ndio? Kichaka pewa lungu? Mbona unaanza kunichanganya? Unamaanisha nini? Namaanisha kupaza huko alipo nahisi mimi na yote 32 hapo nje. Sami, hebu acha kuzungumzia vituko mbele yangu. Zulfa, mimi nimeshachagua kuishi kama mwanajeshi wa Kijapani. Ninapoenda vitani ni lazima nirudi na ushindi tu. Na nikiukosa huo ushindi, nina mawili kwenye mwili wangu: kuumiza au kuukosa uhai wangu. Na mimi siwezi nikachagua hayo yote, eti kuumiza mwili wangu na kuukosa uhai wangu. Ni lazima niweze kupata ushindi. Na kuomba nikubalie, siwezi kuwa mbali na wewe mama. Hilo nadhani unanielewa. Nakupenda. Oh, haya mwanajeshi wa Kijapani. Ila mapenzi sio vita, mapenzi ni hisia. Na siku zote hisia inajionyesha kwa yule unayempenda. Wewe unanipenda mimi, ila mimi sikupendi. Kwa kukushauri tu, usipoteze muda wako kwa ajili yangu, maana mimi sina hisia na wewe hata kidogo. Zulfa, yaani wanawake bwana, mtu nakupenda hutaki kupendeka, usipopendwa hutaki. Yaani ueleweki unahitaji nini? Ila sawa, ya dunia mengi. Nakupenda sana, unajua. Hebu niangalie vizuri. Vipi? Naonekana ni wa bei rahisi? Hamna shoga yangu. Nilizani kupaza. Kumbe kuna shemeji mpya. Ndiyo, ila wewe humfahamu. Ni anaitwa Zungu. Na huyo ndo anaichanganya sana akili yangu kwa sasa. Na sio hicho kituko chako ulichotoka kukizungumzia hapa. Makubwa, madogo yana nafuu. Moyo wangu nakupenda. Vipi mbona? Safi, ila sio safi sana. Una nini tena mbona? Yaani yale yale tu, kila kukicha afadhali ya jana. Hapo ndipo unaponichanganya Mbonea. Kuwa mwazi ili nikuelewe. Fina, ni kuhusu Sami. Nadhani hapo unaelewa kila kitu. Hadi sasa naelekea kushindwa. Sikukataa kuwa mimi ni mjinga, ila mimi ni mjinga kwake kwa sababu nampenda. Pole sana Mbonea, ila mimi naona kama bado hujachelewa. Kinachohitajika hapo ni juhudi na subra, maana sisi wanawake tushajua tunapendwa, huwa tunalingalinga sana, na hapo ndipo unapohitajika uvumilivu wa hali ya juu. Fina, yaani ni ili ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama pasipokuwa na amani. Hapo utaamua wewe sasa. Alafu samahani, kupaza hajafika hapa kwako? Hapana, kwa siku ya leo sijabahatika kabisa kumwona Kupaza. Basi sawa, mimi ngoja nikukimbie, ila kama nilivyokuambia, vita haikimbii, ila vita inahitaji upambane ili utoke na ushindi kijana. Sawa, nitajaribu. Haya, poa. Kwa heri. Sawa, baadaye basi.
Kisula, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na hakuna marefu usiokuwa na ncha. Pia kama kuna mwanzo mzuri wa mapenzi, basi hapakosi kuwa na mwisho mbaya wa mapenzi. Na mimi nimejiandaa na matokeo yote hayo. Yote kwa yote ni kwa sababu nakupenda sana, na nina mapenzi ya dhati sana na wewe. Japo napata hofu na mashaka, nahisi mapenzi yetu yanaenda kutenganishwa na kuwa maadui kabisa. Itapendeza sana kama itakuwa hivyo, kwa sababu hata mimi naipenda sana vita. Hapo kazini kwako, kama utapambania mapenzi au utapambania uhai wako. Kupaza, acha nikupe maua yako leo. Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Muonekano wako pamoja na hiyo rangi yako unaweza kumshawishi mwanamke yoyote yule. Na kingine, kuna sehemu za kuweka lole hani, lakini sio kwangu. Na usipoangalia nitakuua. Moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi, yananiuma. Nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza. Kila pumzi ni maumivu, ukinitaja na baki na visa.